Sasa na bariki, bariki, bariki. Asante sana mtu wangu. Nebaite. Kumbe ni mmoja kutoka Ntuki. Makena. Ulemavu wa kwanza kuingia kwa nani? Nyumbani tunanyanyaswa. Hatuna wa kutushughulikia. Wazazi watutega. Huyu ni wa baba, ni wa mama. Tueleze kinagaubaga, ni nini kinaendelea? Wazamani tuambie, pesa ni la nani? Shukran. Asante sana. That is wonderful, Makena. Kigoto upendo. Kigoto upendo tafadhali. Asante sana. Wale ambao wamevaa sare ya nyeku Zambia wataja hivi punde wote. Karibuni sana wana upendo. Ya mpaka lamu ngati. Wewe tokeni hapa. Tokeni hapa mara moja. Ndio mpasanya. Aye, rito na gundita rika na ni taibu ya. Apo. Na kwe na manto o baretera ko woe mesinja o mueya na itu ko ndo muera na to mete mtu wa mana kere nonto to adi am no ma ka mingi mno to to na manto ya ya to ri kana to ya bao ko anto bao lera na mo che ni che to ma kare na mo na to wa o to ro e na no ko na re ta ni ro bi na ra ai ri kana ra ke mo e a ke ya ka ko cho mbere ni uno ai na ko ro ne sana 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 na onto Ne anto ba ngi mona bona ka anto ya ka amunto ende ora o khona no ra te ona ta fatala ka mo ka ne ra no anto ate bo mba buinze ora ka de na de na ne to ko sotana te ndo di a ko chibu i ko ele ano a ngu bi moja ju weka hivo weka hivo weka hivo weka hivo weka hivo na jua makali na ko sawa hapa hivo ni kuambia tunamkaribisha na salamu ya mbasa ko mbasa ko uambi mbas nende kera kende tete woni Irio biranto mi avio nto mi irio i mwana weto weto ndisi ya ikenoti Enoti ndona re bora oro to matorea le mavu ingo dhani ya bare ao le mavu date anto bara bata okeri da bara bato ento kera to tena kyo imauru na to enanjara kwa anto beto nyabo ku impara to kareke te kera kenene ke ta tokiri na to ekuma Morungu ate ai lakia mauru. Ai lakia mkoro. Ito rasindere yamba. Daru amere, zaiye yamba. Rela reto mauru na kuenda kuyake uchwa. Anane bodhiba kuenda kuyake uchwa. Netea, kenoti ari wa maromba yenu. Babu antopara batao keri ni rongo bia mwere. Babu mamami anabantiwa. Babu mamami. Bara morere vena. Bokera watoko dhurwa. Towitia. Ei, tare nuri amboru nguru okinya. Na iku endranto vamenya. Magare no tete ya koromba. Anto baba inge vedo anye magare na ikura ya koromba. Woni mua kura ilamba mba koromba. Ikoromba la kira ito morungu. Amo tezia. Acho karenge. Bomba oke riana vake ochonko loki ya hapa kinyete. Bomba oke riana vazangaza. Tomba oke riana vale mavu. Bamero county. Na vakenya
ingi beregaira kithomo Yesu ka thomi na thiatawa baba thiatara Yesu no re atatathuka wa thiata nde mutumu mwenu ho oke akwendera kithomo ingwe yankarera na mbasare nde nana barankurera mbasare bakuthoma bakwenda bathoma bankuluka kithandre ro ritho rokuana bakathoma iro thora Number two. Ah, kwa sababu ya hii, wacha niongea kidogo. Kwa chakula ile tumekuja naye katika Meru County, tuko na chakula ya watu 3000. Na tumepewa machine ile ya kuoshea wale mavu nguo, tumepeleka moja Sharia, ingine nimepeleka Toro. Na hizi vitu zote zimetokana na ndizi yae Kenoti. Na ninaomba wa Meru tumpigie makofi. Kenoti aliangalia akaona mlemavu kufuliwa nguo ni shinda. Akaenda Toro akaniambia Makarena hiyo umeniomba nitapeana. Makarena hiyo ya Chari umeniomba nitapeana. Makarena hiyo ya Meru konte chakula umeniomba nitapeana. Watu 1000 ngapi? Mtu mmo. Hiyo kiti ingeenda au walemavu angekula leo? Ile vikundi ya kina mama hata mimi najitolea mungepata ya kukula leo tupigie Kenoti makofi. Maombi ingine ile Kenoti alituomba tuombe handshake, tuombe mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu kama sio handshake Kenoti angekuwa hiyo kazini. Na ndio hiyo imetuleta tulete hii chakula na kesi. Watu wengi wanazangaa sana. Security ya Makarena iko aje? Kwa sababu napigana na drop. Usicheze na ile watu nashindana na wao. Mbati security yangu iko kwa Mungu. Na hata mimi si kidogo bwana. Uwezi niruhusa tu mikono hivi. Na rukanga hii ruti unanipata kwa mabati. Una design Mungu anakupeanga kipawa. Hata hiyo koti walininjaribu walijua mwanaume. Hiyo singo, kama si njanji, singe ajilia huyo mwanaume singo, paka akatoa macho. Wananishika huku naendelea kushika. Afinya inakupa, kupa. Kwa sababu, kofi yake angenigusa, angenimaliza. Lakini naye nikamuwai. Kwa hivyo mtu yoyote akona mtoto mlemavu. Wakati ya walemavu imefika. Walemavu musimame. Alemavu weto idarenu na weta atea. Bamami wabe eto na atanosia. Batu endete muno. Ibu anto kwa na alemavu. Bari uma Tanzania. Baka uma naba kia koromba ilio Meru County. Na unto anto beto iba tu endete. Na zirikare iran roa merete ya kira ito moronge. Zirikare ya kira ito moronge. Eba a insurance yoderi. NHRF. Mule mavu urakare aguku makesako. Sakwera ndo amerete akero ngwa kwa kwa kuirongotia. Ore to ga yokyangirie yana. Wa choke tyangirie yana. Oka yokyo tetevie mami ore to agorara ampara. Ne to to bukore akwa yana uko thatara kwe. Number 2. Ne to to kenwa akwa mama ndubere no ngwa nda uchokeri yake Meru. Kenwa gore obora no mokoro kawero mbere. Koga era mwangaza ke yo nduma na riga na ini ngweta nao. Ini metanakia mokoro wa mbere. Na aenduma haa, akamenya wateke ya mule mavu. Na kethere na kuenda to zindanere teke ya le mavu. Kwa naka wera mwangasa, mwere ya kere koro motene, ae mule mavu, yo yoto heta niria sambamba. Lakini ya eto maerombia kuuma ngambo. Aka akachio mangoraba. Mama, iku mamora, ora ine terwe TV ine. Atore maskini na anto bakarongo akwa TV. Nemo ke yabo awe mandibuti. Mandibuti ya mana yana yana. Denda ndene kiotwa, dene mekindori. Tigani ya centro. Sipo bamba ndekere, wanga muto kwa nda mandibuti. Ndio ranta na tia kwa, na ndio ranta hemo lemavu. Tore ya nda anto baroba kuhuri. Kithia ingwesare kwa yanwa, eka wa anto bonde. Tewe ya weta wa ya kuruba kai wa ya wa ine diangansi bange ya bana baba na bakina kianjara atenu ayene unde enda kwera kawera kwa kerasi ya kera ito
awera no agerati amagare na nuwa tukore nuambia si alemavu ontonare mere alemavu woni nuwa tu andamene nuareko kira kenge ntawua eka mamia wito mwona mwekeau woni kira kenge ntaboera woni reboera mwenza pota teni ngoromba kura mwenza poti kira ito no supporti mwona yoranda andeke vio hametho no supporti yana yoranda andeke vio bonte ana bake ocho ibara kioma ana baramba ndeke vetie kioto na mekindori miage za twende kumamiri karene ote muto ote ostoka kumure yabo kero ote ana bandeki ana beto ato abwera ana marieto na babu na abwe mami yanara kote na stima onde bwe kera stima nte kwanda kura kana vianga aborombere anto baraba te na stima rorwa ote na stima Wata mokela nara kotena stima. Gaya ni ana MP venu bara buena bo atongoria venu ote antre tete. Me atakan kuenda kura. Pogo te motongoria ente me aveta neria nao. Lakini geran le buendia. Tomba kuenda nkara ya gerai toro kere. Gari ya gerai toro. Na anto veto vete kuona stima. Pogo abu nguenu. Nio sapoti. Wokeria sauti. Sauti ya nuwe vikirre genrene emero. Saudi ya tiene sentulo ike we Kenya yao. Lakini bwa ndire dio kila haya katwe na ana tuikare. Mulema bwa ikirambi. Mulema bwa yo garinde ai bio kera. Kebe atomba ko rutangwe ne to nto ko na kana. Bona kana ko rutangwe ile ko inene. Kebe no ko na kana re ngo terite. Ko nya ba bu bwa tuikare bwa kyao. Deure nge to ke ya kwa ya na irio. No nto vaine alema bu to konekera. Ikundi na bio ikundi ibo kuimenya ndenda ruthu anekero ikundi bia oma anto barie ke ikundi kyo bona to thirania na lemavu ikundi abakyo ikundi nabakyo waita muntu uma kyanganga nabo wato ikwa mbasi kenda bomba kuwata ko kwa mbasi boko kuwata bas bas ibana bakwanda to thari magenoti na mukingangania hata mimi niko na tumbo kama kawera. Naweza kuwa na bibi tatu kama yeye vile ako na bwana tatu. Naweza chukua niende. Bali napata watoto kama siwezi kuwa na mabibi. Hata to mwale to mbina ila ndani. Cheza ile ya India. Bau babu wa karanze wa reko. Bo karanze wa u alema bu banenkero we. Alema bu banenkero iliyo. Ndio to anjeri di kundi na bio. Ikundi kila mtu ate. Iba na bakari jira gerai tontu kwa wewe yeta kura no ntone yeta. Ambo ni enna njara.